Okay, nirudi kwako tena. Ulisema ulikuwa mwigizaji. Ndio. Kipi kilikusukuma hadi ukaingia kwenye ulimwengu wa nyimbo huu? Ulimwengu wa nani? Wa kuimba nyimbo hizi za Bongo Flava. Kiukweli nilipenda Bongo Move sana, lakini niliona utaratibu wa mziki hapa Tanzania, au tuseme tuseme industry ya Bongo Flava imekuwa kubwa sana na imekuwa ni soko kubwa kabisa, lakini Bongo Move imekuwa chini sana, hata watu hawaitazami tena. Hata nilipokuwa nakifanya tulikuwa hatushobokewi na watu, wanaona kawaida tu kawaida. Kwa nataka kusema katika Bongo Movie mlikuwa mna support? Hatukuwa na support yoyote, lakini tulikuwa tukifanya mazoezi tu kwenye mtaa mtaa. Yeah, tulikuwa tukifanya mazoezi, lakini watu kutusupport au kutusema fresh kwa kile kitu tunachokifanya walikuwa wanaona ni upuuzi. Kwa hiyo kinachotambulisha Goligota sasa hivi ni nyimbo hizi. Yeah, Goligota amefahamika kupitia mziki. Mziki huu hapo wa Bongo. Haya, asante sana. Wengi walitaka kufahamu jamaa unamwandaa vipi sasa? Udogo ni dogo ambaye nimempenda sana katika kazi, na dogo alikuwa bado anasoma. Yeah, of course sasa hivi amemaliza, tunashirikiana naye na kuna ngoma tumeshatoa, hivi punde tu tutaandaa video tutatoa na dogo atatambulika kwa watu. Haya, asante sana. Poa. Nirudi kwa Kodore hii. New Light Band wanasema katika mitaa hapa sijui yenye shutdown sana, mnachukua wake za watu au mademu fulani fulani wanaanza kuwashobokea. Wewe hilo swala unalizungumziaje? Ni kweli lazima isemekane hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kuna vijana tunaishi katika style ambazo si nzuri kwa sasa hivi, tunaiga na tunakopi vitu ambavyo pingina viendani na hadhi yetu. Isitoshe tena kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavisahau kabisa vya kimila. Kwa mfano niseme kuna fashion ambayo tukiziona msanii mkubwa akashuti amevaa mavazi fulani sijui amechanachana humu nini, sasa pengine ni kampuni fulani hatujui nasambaza. Sasa sisi ndio tunachukua kama vitu vile ndio tunakuwa sasa vya kutembea navyo, sijui nakwenda ukweni, sijui nakwenda sijui wapi, kuna vangu ambaye mitengekachanika sijui na nini kweli. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vipo, na kumekuwa tena utakuta vijana baada ya kuhiga vitu vingi kutoka mtandaoni nini, utakuta wanajiposti wakiwa uchi sijui nini kifua wazi, mara wengine wanatembea wakiwa kujichorachora sijui nini, mambo mengi mengi sana ambao wanaiga sijui kutoka ambavyo havina msingi wowote kwa jamii. Na New Light Band kusema tu kwamba wanawake ndo tumejikita sana katika wanawake sijui tupate shobo za wanawake na nini, ni kitu ambacho hakipo. Na ukija kuangalia kabisa tokea tuanze shughuli zetu hizi hatuja kupata kesi yoyote ile waza kulalamikiwa na watu sijui kwetu kwamba bwana mwanamke fulani mmemfanyia kitu fulani nini. Kwanza malengo ya New Light Band ni kuweza kwanza kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, ndo kitu cha kwanza ambacho tunakilenga, kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Je, mshauri kutoa wimbo kama huo ukapeleka ujumbe kama huo? Ndio, kuna baadhi ya nyimbo ambazo tumeziandaa kabisa za kuna wimbo ambao unaitwa ukatili wa kijinsia, kuna wimbo ambao tunaandaa unaitwa ukimwi hivi kabisa. Tupo nao kwenye maandalizi, kuna okay. Kuna wimbo ambao tumeandaa unaitwa mtoto wa Afrika. Kuna nyimbo kama hizo ambazo tunaziandaa. Yaani lengo kubwa ni kuweza kupinga ukatili wa kijinsia, ndio malengo yetu. Sasa iweje sisi ambao ni wawakilishi katika jamii tuwe tunafanya vitendo vibaya hususan kwa mabinti zetu? Hapana, tufanye vitu kama hivi. Lakini sisi tuna ushirikiano tu mkubwa katika jamii. Kusema tu kwamba sijui Dorei sijui na wanawake kadhaa huko na wanawake sijui sita nini na nini, Apolite sijui huko umejaza mademo na nini, unakwenda unajisifu kwa sababu unaimba ndio maana unajisifu kwa wanawake na nini, ni kitu ambacho hakipo katika kundi la New Light Band. Hayo watu wanaowasemea hivyo, wewe unawaambia kitu gani? Waambie kitu. Waambie kitu. Ndio kile ambacho umetangulia kusema kwamba hawezi kupigiwa makofi, si kila anayekupigia makofi tu kwamba ndio anakusifu. Hapana, kumbe moyoni ana la kwake. Pengine katika kutaka kuharibu sifa, naona akija katika mziki hatowezi. Acha sana wapelekee sifa mbaya. Na mimi nataka kukuambia kwamba New Light Band ni sisi ambao ni kundi ambalo linafanya mziki wa Bongo Flava, lakini ni watu ambao wanamwamini Mungu, kwa sababu hakuna siku ambayo utatoka hapa Jumapili katika mabudu ukose kutuona tukienda kanisani na hata tukichangia katika kueleza neno la Mungu. Asante bwana. Zima kwanza show bwana. Watu wanatutazama sana. Okay, Dorei, unatamani kuwa kama nani siku zijazo bwana? Ni kweli mimi naweza nikasema tu kwamba mimi kwanza kabisa huaga sipendi kujilinganisha na mtu. Okay. Na kama nafanya mimi naimba kadri ajisi mambo nalisikia, kwa sababu ukiangalia hata katika uimbaji wangu hauwezi ukasema mimi namiga mtu fulani. Yeah. Niko kama jinsi ambavyo huaga naimba, hata sauti yangu ukisikia tu wimbo unapopigwa utasema huyo ni Dorei moja kwa moja. Huaga sitaki kumiga mtu, lakini haitatokeaga kamwe mimi kumpenda msanii mwingine tofauti ulimwenguni kama 20%. Kwani
nini sasa? Nampenda sana 20%. Kwa lipi lake analolifanya? Nyimbo ambazo alikuwa akizitoa kwa jamii. Yaani nilikuwa hata sipati usingizi. Kila mara utakuta hata memory card yangu imejaa tu nyimbo za 20%. Nikisikia ujumbe wako ninapokuwa nausikia, uwaga inanipa picha nzuri sana. Ujumbe ndio ulikuwa ukiutaka au na muundo wa uimbaji wake? Kwanza ukimwangalia kabisa 20 ni mtu ambaye akutaka kujiweka katika hali ya juu, ingawaje uwezo wao alikuwa nao, lakini akutaka kujiweka kama tuseme stamp kubwa sana hivi, sijui ndio mkuta na kiburi fulani nini. Hapana, 20% alifanya kazi. Yani hata ukikutana naye hauwezi kumtambua kama ni msanii kabisa wa kizazi hichi, na ile hali mimi nilifurahisha sana. Hata uimbaji wake, ujumbe wake kwa jamii ni kitu ambacho kinifurahisha sana kutoka kwa msanii wako. Sasa hivi anapigwa chini hivi takriban miaka kama yote. Atambi kwenye ulimwengu wa atambi, lakini anatamba kupitia nyimbo zake. Ni nyimbo ambazo haziwezi kufutika kabisa hapa Tanzania. Asante sana. Kwa kumalizia tu, changamoto zipi ambazo mlikumbana nazo kutoka kipindi kile mpaka sasa, au kutokea mwachane na Perfect Boy, kwa sababu hii ni new light band nyingine mpya, kwa sababu tayari uso wa mwingine mtu aonekane? Kusema kweli kabisa, changamoto ni nyingi sana ambazo tumepitia na mpaka sasa tunaendelea kupitia katika changamoto nyingi sana. Cha kwanza, wakati tunaanza tu muziki, wazazi hawakupenda. Na nifikiri kwa upande wangu peke yangu, hata kwa Light, hata Perfect Boy, hata Risone huyu unamwona hapa sasa hivi, ilikuwa ni changamoto kubwa sana, wazazi hawakupenda. Lakini kitu ambacho kiko ndani ya damu ni vizuri sana kuweza kukiacha, tukawa tunajikokota taratibu. Tena uchumi, ilitakiwa tufanye kazi ngumu za kujitaabisha ili kwamba tupate kitu cha kutupeleka studioni. Ingawaje sasa hivi tunaona maisha na kwenda taratibu, lakini sio kivile, bado tunahangaika sana. Ukisema tuweze kueleza changamoto, hata watazamaji wanaweza wakatoa machozi kwa kutulilia. Asante. Kwa nini mmejiingiza sana kwenye masuala ya gospel? Sisi tunafanya gospel. Kuna nyimbo ambazo mshauri kutoa ya gospel? Nikikwambia kwamba gospel tunaiweza, hawezi ukatamani hata turudie katika nyimbo hizi za Bongo Flava. Tunafanya gospel vizuri sana, ingawaje hatujarekodi wimbo mmoja hata wa gospel, lakini tunafanya gospel vizuri, na huenda tumepata mialiko mingi katika makanisa mengi sana ya kituita. Wakati tunakwenda tunafanya, tunaimba vizuri sana na watu wanapendezwa. Gospel tunazifanya na hivi tunaandaa nyimbo za gospel. Asante. Ni faida zipi ambazo umekwisha zipata katika kundi lenu? Katika faida niseme tu kwamba tumefanikiwa kutoa nyimbo nyingi. Ni yani tulikuwa tukijiuliza ni lini tunaweza tukapata hata nyimbo tano. Lakini kwa sasa tuna nyimbo 50 na zaidi. Ni kitu ambacho ni faida moja wapo ambayo tumesikia. Faida pili ni kwamba tunakubalika katika jamii na kuheshimiwa tunapopita. Fulani yule kapita nini, salamu hai nini kwa watu. Tumekuwa na uzoefu na mazoea makubwa sana na jamii. Tumejenga ushirikiano katika jamii kupitia nini? Uimbaji. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mpaka kufikia sasa sisi naweza nikasema kwamba tumeonekana mfano, tumewakilisha jamii katika baadhi ya nyimbo ambazo tumezimba, zimewakilisha jamii na hivyo kujichukulia kabisa nafasi kubwa, ushirikiano mzuri pamoja na wazee, vijana, watoto wenzetu, akina mama, kitu kama hicho. Hizo ni faida moja ambazo tumezipata. Na kubwa zaidi ni kwamba tunaweza sasa hivi, tofauti na zamani, sijui mpaka nihangaike sana nipate angalau t-shirt, lakini kwa sasa naweza kaenda dukani nikajinunulia tu nguo peke yangu kutokana na kazi ambayo naifanya, ingawaje sio kivile zaidi. Okay, asante sana. Kwa kumalizia, ni ujumbe upi ambao unaambia jamii pamoja na wale wanaowatazama? Sawa sawa. Mimi niseme kwamba kutokana na kazi ambayo tumefanya kabisa, ndugu mtangazaji, ni kwamba tumewafanya vijana wengi kuweza kuvumbua vipaji vyao, kwa sababu wengi walikuwa wamejisahau kabisa. Na wengi walikuwa kitucheka, sijui nyao wafuta bangi au mmeshiba zenu ugali ndio mnaanza kuimba sijui nini. Lakini kufikia sasa hivi, nikikwambia hapa Kasulu kuna wasanii wengi sana, na kila msanii ukimuuliza atakwambia mimi kama nilijiingiza hapa ni kwa sababu ya Unity Band. Mpaka wengi wao wanatufikia, hata simu tunapigiwa, nimpenda kazi zenu, ningetaka kufanya kazi na nyinyi, ningetaka sijui na mimi niinue kidogo nini. Utakuta hata ambaye ukufikiria kwamba anaweza kujiunga, ambaye anaweza kuimba muziki huu tunaoimba sasa hivi, wengi sasa wamejikita katika muziki. Ni kitu ambacho kinatupa furaha kubwa sana. Kwa hiyo ambacho ningetaka kusema tu kwa sasa ni kwamba wale vijana wenzangu ambao wananitazama kwa sasa hivi, ambao wananisikiliza popote pale walipo, waweze kutambua vipaji vyao, sababu kauli mbiu ya New Light Band ni kipaji ni hazina. Ndugu yangu, ukiwa na kipaji chako na aujitambui ikiwa una kipaji, kweli utakufa maskini, lakini ukitambua kipaji chako na kukifanyia kazi, nakwambia utapata raha kabisa kabisa, kwa sababu ninakumbuka kwamba tulivyokuwa zamani na sasa hivi tuko tofauti sana. Tuliwategemea sana wazazi, lakini kwa sasa hivi tunajitegemea. Na kuna wengine ambao wana vipaji lakini bado wanaficha, waibue vipaji vyao, wasikubali kuchekwa, kutukanwa, kuzomewa, waibue vipaji vyao hivi kwamba kesho waweze kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Asante sana. Kauli mbiu
kipaji ni hazina. Okay, mtazamaji, asante sana. Lililo na mwanzo lazima liwe na mwisho. Ulikuwa na Mielengelela Msambia Chazi katika kipindi cha Ulimwengu wa Wasanii kinachokukujia kila siku katika channel yako ya MMP Production. Okay, unaendelea kutazama, usisahau ku like, ku share au kusubscribe. Pamoja sana, aliyeweka mitambo vizuri sana ni Martin. Mambo yakiwa vizuri na Magizo pamoja na Hamisi. Mimi ni Lengrela Msambia Charles, tukutane siku nyingine. Asante.